umeongea sana. Dakika moja, dakika moja. Tupate kidogo tu dakika moja. Ah, tunaona kwa. Wewe mwana. Wewe Kolo. Bwana mwana sio. Subiri kwanza. Hebu sawa, mimi Kolo sawa. Sawa, wote bima. Tumekuja shughuli ya kazi sasa. Tupo kwenye kazi kidogo. Situnyime. Tumekosa kombe, tupe interview. Eh. Tupe mimi Kolo. Bro, kidogo tunaongea. Naam. Tondoke. Kwa nini habari? Ndo ni chake huyu. Mwandishi wa Makolo. Kwa hiyo Fiston kalala Mayele, mashindano haya au matamasha haya umeshuhudia labda kwa namna yake ya pekee. Unadhani kitu gani ambacho kinini? Security. Yeah. Nimeongea sana. Dakika moja, dakika moja. Tupate kidogo tu dakika moja. Ah, tunaona kwa. Wewe mwana. Wewe Kolo. Bwana mwana sio. Subiri kwanza. Hebu sawa, mimi Kolo sawa. Sawa, wote bima. Tumekuja shughuli ya kazi sasa. Tupo kwenye kazi kidogo. Situnyime. Tumekosa kombe, tupe interview. Eh. Tupe mimi Kolo. Bro, kidogo tunaongea. Naam. Tondoke kwa mwandishi wa habari. Ndo ni chake huyu. Mwandishi wa Makolo. Kwa hiyo Fiston kalala Mayele, mashindano haya au matamasha haya umeshuhudia labda kwa namna yake ya pekee. Unadhani kitu gani ambacho kinini? Security. Yeah.